niongeleshe siku yangu ya siasa nitakuja niongeleshe ni wacha niulize hapa Marani watu wako njaa hapana niko njaa njaa ya kazi njaa ya pesa njaa ya nini tena mtu yeyote ambaye anataka kuleta furugu mahali popote mwambie sisi tunataka tushibe watu walete pesa ama vipi hiyo ndio mimi nitauliza asanteni wacha nimpe nafasi tumkaribishe baba atuongeleshe wacha nione kwa mikono juu leo anakaribisha baba baba karibu haya haya Marani oye Marani oye wamama hai asanteni sana baba amerudi mnafua mara ya mwisho nilipokuja hapa nikuja kufungua hospitali nakumbuka sinakumbuka leo nimekuja kufungua soko na mimi ninafurahi sana kuona soko ya maridadi imetengenezwa hapa nimekwenda pale nikaona mboga zimeingia nikaona usuga science nikaona akeo nikaona susa yote pale mama akapima vizuri na nikanunua si ni kitu kizuri sana maanake najua mama wanakuwa na shida wakileta mboga kwa soko alafu mboga janunuliwa kurudi na hiyo mboga inaharibika sio sasa nimeona pale mweka mtambo ya baridi pale ambaye mboga ambaye jauzwa siku hii